ambapo ile safari Mungu amenipeleka na amenileta mpaka nifike hapa. Mimi ninaishi maisha yangu nikisema ile heshima na baraka Mungu amenipa kupitia nyinyi. Hiyo baraka na heshima nitaifikisha mpaka siku ile nikiulizwa maswali nitajibu kama nimesimama imara. Kwa vile nilikataa ile sababu unasikia mara nyingi hapa governor, unasikia huko na huko, ni kwa vile nilisema pesa ya watu wa Kiambu imekuliwa na wengine miaka 10 ambao wamepata viti za uongozi na wamepata mamlaka. Hii miaka 5 nilisema hii ni ya mtu mwenye Kiambu, ule mwenye ako chini na yeye akulie serikali yake. Ama namna gani jameni? Mimi niwaulize tu jameni. Wewe jiulize, huyu governor hajamaliza miezi 9 kwa ofisi, imefikaje amegeuza anapeana basari mara 3 kwa mwaka moja kama hajamaliza mwaka moja? Imekuwaje huyu governor anatembea anapeana fertilizer ya kupanda chakula na kupeana mbegu za bure? Huyu governor ametoa wapi hii pesa ya kusemekana ati ameanza kupatia watoto chakula mpaka mayai kwa shule? Na niwaambie hakuna mahali mmesikia mimi nimeiba. Mmesikia nimekopa pesa mahali? Hakuna. Ile kitu nilifanya nilisema pesa ya mwanakiambu inarudi kwa kikapu ya mwanakiambu, na hakuna mtu anaingiza mkono hapo tena. Na wenye wananichukia wanichukie kabisa. Na wenye wananipangia waendelee na kunipangia, lakini iko Mungu binguni. Mimi nimekataa mpaka mashamba ya wanakiambu kukuliwa. Ndio mnaona ninapigwa na mabonyenye wenye wanapenda kupeana pesa. Kuna wengine hata wanaenda kwa viongozi wengine wetu kudanganya viongozi kuwapea pesa ndio waanze kunihujumu na kunipiga, kwa vile wanataka kukula mashamba ya wanakiambu. Na mimi nimesema wakati niko kwa kiti nitasimama imara, na Mungu wako mbele ndiye nilileta hapa na akawapatia nafasi mkanichagua. Ama namna gani jameni? Na hivyo ndivyo mimi nitakuwa. Wacha niwaambie nikimaliza. Mimi sijui nimwambie nini Mwenyezi Mungu wangu. Kama siku ikifika ya kuniuliza maswali, mtu ametolewa mahali ile maisha mimi nimeishi. Mimi ni mtoto wa single mother jameni. Mimi nilizaliwa na mama nikiwa firstborn, akiwa kwa urafiki na baba yangu. Na nikazaliwa firstborn, mama akaongeza watoto 5. Wakawachana na mzee. Mzee akaenda naye akaaga dunia. Kukakaa mama naye alikuwa na ugonjwa wa diabetes. Nikang'ang'ana naye kama kijana wake wa kwanza, nikijaribu kumsaidia angalau niokoe maisha yake. Lakini ikafika wakati Mungu akamchukua, nikabaki nikiwa kijana peke yake, kiongozi ako na watoto wengine 5 nyuma yake, na sina jina mahali, na sijatoka kwa familia ya matajiri, na hakuna mtu alikuwa ananijua. Nilikuwa tunauza mandazi na mboga na mama yangu kwa kioski yake. Na mpaka siku ya leo huyo Mungu mwenye hachagui na mwenye habariki watu kwa vile wako ako na majina, akaniinua ndio mimi naitwa governor wa Kiambu. Sasa niwaulize itakuwaje mimi sasa nifike kwa wale watu wenye wanakaa kama mimi vile nilivyokaa, watoto kama hawa vijana ambao wako kama mimi vile nilivyokuwa wakati mama yangu alikuwa mgonjwa kwenye hospitali, akiwa sina mtu wa kunitetea, ati nianze kupanga mipango ya kukula pesa ya watoto. Itakuwaje kama mama wengine hapa ni single mother kama mama yangu, na wazee wengine hapa wanangangana kila siku? Ndio mimi nimesema jameni, wacha hii iendelee, lakini Mungu ako na mpango yake, na mimi sitaogopa mtu. Hii tutafaulu wana Kiambu, na baada ya miaka hii 5 mtaona tofauti. Nasema kwa sauti kubwa ya kwamba mimi nasema nikikuja hapa 2027, nataka tu nikikuja mbele ya watu museme kazi ambayo huyu jamaa tulimpatia amefanya. Hiyo ndio itakuwa tikiti yangu ya kupata kazi tena, lakini sio uongo na sio kuiba mali ya watu. Kwa hivyo mimi nasema watu wetu wenye wamekuja hapa kamati, tuchukue check zetu wenye wako hapa, chairman, secretary, mkuje hapa mnachukua check zenu, alafu MCA wetu wenye wako hapa, nasikia wengine wako nje, MCA akikuja mnapeana check na yeye, hata hapa ndani wamekaribishwa, bora ile kitu tumesema tukuje kwa heshima ya wazazi. Kwa hivyo nasema lete hizo check zote zetu hapa na kamati wakuje hapa, tunapeana tu ya sample. Sampo 2, 3, 4, alafu secretary anakuja, chairman, mnaungana na MCA hapo nje, tunatuma hiyo check. Wapi checks? Aya, asante. Yes. Wow. Basi kwa sababu ya governor amefanya kazi mzuri, si ndio?
Yame tunatutea check sinio. Wacha tumbariki. Chukua ni mikono juu jamena. Chukua mikono juu. Fanya hivyo. Umechukua. Rudisha nyuma tumbatie. Ah, chukua ingine diyo hiyo. Ah, chukua. Tutigiza kidogo hivyo tumbatie. Ya mwisho diyo hiyo. Chukua hivyo. Tuambia governor Mungu akubariki. Asante. Kwa sababu ya kazi mzuri. Utakaa miaka